tuipongeze kwaya yetu kwa wimbo maridadi Amani. Wimbo ambao unaturai sote kuwa mabalozi wa amani, na langu jukumu na wewe ni kudumisha amani. Wimbo wao wa mwisho, Mwachie Yesu. Wanapojiandaa kutupa wimbo Mwachie Yesu, ni kuhimiza wageni wote wanapozidi kuingia, tafadhali, kuna nafasi ambazo zimeachwa wazi kwa ajili ya wanenaji, mkono wangu wa kulia, wa kushoto kunradi. If you are not a speaker and you are seated at the front seats ambazo ziko labeled na majina ya watu binafsi, utatuia radhi tafadhali. Mwachie Yesu.